الحمد لله من يقول الله كفن عد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إيه وقت كتير إيه وقت كتير إيه وقت كتير وقت كومبي حروسي إيه إن شاء الله إنسان السلام وقت مكومبين وبشنا شري حروسي إيه وقت كتير وقت مكومبين وبشنا شري حروسي وقت مكومبين لأن زواكو تاني عليل وابكاعي ماشة برك وإيش وجار اللان وإيش وزيكان وكوارو ليل النور وكوارو ليل النور waki mamba wire mafai waki mamba wire mafai waki tomokombe wazazi pande bila kusikilan waki tomombe wazazi pande bila kusikilan waki tomokombe la umma ocho apui kwa baraka harusi yakuna mudomo gonjo waki asanyi waki kwa baraka harusi yakuna mudana mugonjo mzee waki inshallah asanyi waki tomokombe kwa baraka kikao hiki yakuna mudana haja jifai waki inshallah mutodomo waki tomokombe kwa baraka kikao hiki yakuna mudapangi jibe waki sijadi waki asini wa islam waki gwa mudana haja jibe tupisha na hiki waki tomokombe vula vula heri yezi iziba iziba ya heri daga chana upate kulema daga mifugo mifugo ipate mani waki inshallah wale waki safari inshallah wagache salam waki jali amani waki jali omoza makabila chweta na river fata ndugu yangu karibu mheshimiwa Hashaka mbunge wa Garseni viongozi mheshimiwa Maka MCA wa UWORD chief viongozi wa tabaka mbalimbali mheshimiwa Gorfo Sonko Kayo mheshimiwa Ali Hashaka mheshimiwa Fayuma wazee akina mama vijana watoto asalamu alaykum manjara sanga madan kam kan kaptenu ha sauti te sanga hafaliti to command asalamu alaykum gammat kaba ankales Nairobi ake jiltanaf minera dedu fe المعنى نوان نوغينا إن شاء الله تعالى دكاري وطبوفة وان نوغينا إن شاء الله تعالى من بركاك خيرا وان نوغينا إن شاء الله مقونك حافظة حافظ حافظ دل وان نوغينا إن شاء الله تعالى ها مقو قبل أن سجارو لين وامن زوادي توك دين كاميريكان ارجل جمع دافو زوادي سمو يحسي دبر سفداي saakan namnina naerga america yaba galata da arsa ka sit ke ti fedan nga matkiya duya ki ga gamada kwa afla hii ya harusi
Mheshimiwa Deputy Governor, His Excellency Mohamed Ali Loka, Waheshimiwa kutoka Garsen Bwana Ali Ashaka, Mheshimiwa Said Hiribai kutoka Galole, wazee wenzangu asalamu alaykum. Nafurahia na najivunia kuwa miongoni kwa sherehe hii ya harusi wa kijana wa rafiki yangu mzee Osman. Metuunga mkono sisi wale wazee, ile nyumba mara nyingi mkiwa vijana mnaisikia, kuanzia leo jioni mtaona hiyo nyumba inakaa vipi. Kwa hivyo mimi tu kitu nitaku advice, ukifika hapo utaona, lakini kuwa na subra, uvumilie, mushirikiane na mwenzako, family pande mbili, nyinyi ndio mtawezesha hii ndoa maendeleo yake, kama itadumu, kama haitadumu, mkae katikati ya watoto hawa wawili. Dua nimeweka na ninaendelea kuweka dua, Allah insha Allah amfungulie nur, amuepushe na shari, muzae watoto wazuri, watoto ambao watapata ilmu ya din na ilmu ya dunia insha Allah. Kwa ufupi tu, mimi nimefurahia viongozi karibu wote wa Tana River tumekutana kwa harusi hii, na kijana wa rafiki yangu, hiyo ni bahati kubwa. Hiyo imekuwa kisababu ya kutuletea viongozi wetu Tana River. Hatujui Allah amekupangia nini. Tana River hatujawahi kuwa na president. Hatujui amri Allah kama unaweza zima ama utazaa pengine governor, hatujui. Allah akubariki. Kwa ufupi tu nikitoka zangu, kwa maisha ambao watoto wetu tutawapatia, ambao itawasaidia ni elimu. Tuhimize watoto wetu wasome kwa bidii. Mtoto ukimwachia biashara kubwa, umwachie mamilioni ya pesa, umwachie magari, yatafilisika. Ni nani alisikia kuwa cheti cha degree cha kijana fulani kimeibiwa, ama gangsters wameshika bunduki wakampokonya degree yake? Hakuna. Hiyo ndio urithi sahihi. Kwa hivyo tusimame imara, tusomeshe watoto. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru kwa hii fursa. Asante, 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 asante. Nataka niende Galole kidogo haraka haraka, niite mzee kwa niaba ya wazee ya Galole, senior chief. Naomba uje usalamiane na ubariki ya harusi. Deputy Governor wetu His Excellency Ali Loka, bunge wetu wa Galole, Mheshimiwa Faya wa Garsen, Mheshimiwa wetu Gorfo Kayo, MCA wetu ya Y Ward, kwanza nashukuru zaidi. Asalamu alaykum watu wa Madogo. Asalamu alaykum tena. Sisi tuko na furaha zaidi. Tumetoka mbali. Ufimu shimbega. Anidirizu guyo shongolo wati yedeni. Senior chief kutoka Chifiri, eneo ya Galedetu sub county, ambaye nafikiri ni pacha ya Bangal sub county. Kwa hivyo tumetoka hiyo eneo, na ajabu leo huyu kijana wetu bwana Rusi tunambariki, na alama imeonekana. Ajabu iliyoko, watu kutoka tabaka mbalimbali, safari ndefu ndefu, walifika hapa. Hiyo ni ajabu. Mimi nimetoka Galole, jana nilikuwa sehemu za Wayu, leo niko hapa, niko na mheshimiwa Alifaya kutoka Garsen, kuna Ali Ashaga, sorry, jirani ya magafa ya haraka makarona ila shirurgina amen dunia akharane no anshili basisina apotishana wa wolage sisina
maisha Harris anzite wameanza maisha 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 tofauti na ile walikuwa wanaishi. Maisha ya binadamu utotoni imeisha saa hii, wao ni watu wazima. Kwa hivyo tafadhali, anaitwa Alifaya mdogo cha hiyo sub county, na amealika rasmi ya kuwa watu wa madogo vile tumetoka mbali kuhudhuria harusi yenu, tunawahitaji wayu siku hiyo kuja kuhudhuria sherehe mchango wetu. Mko tayari? Wakina mama mko tayari? Fire mdogo. Dakora jalamu, ninataka kuamusha wazee wametoka Galole wote wasimame. Wote wazee wa Galole wote wasimame. Wale wako hapa, nikisema mzee hata kijana ni mzee. Amuka tu simama. Kwa niaba ya Galole simama. Familia, kwa niaba ya familia tumewashukuru sana watu wa Galole ambaye kufutani kitanu ugabiftanu wa akhiri saad kanina jazakum Allah akhiri taa hasantum. Wazee wa garseni mashallah moja enu watakuja kusalamiana nafi barrega mdi ade jilo ade marrego boji haro irso doja nam ko doja thumule tede irfato jagala ra ikifadu basede mo khadir gubeta shobara kallu madi khaire madi dulare kise da marangelo adi dargesa hayse karu da dole israel bena ro sultan ado saya kongle gani e gunya ba karu na kallu ya ka ole abote sultan ha kofir dua tuni da baragu biteta assalamu alaikum no warga seniat jilum tanado kau bulesia ka ilmanki ya tando nage kabada nage anta tanudu funef tanuma ila habu roba baria wanu to chini amin twensi na county mzima. Nachukua fursa hii nimwalike mheshimiwa Maka. Alhamdulillah thumma alhamdulillah kala taruda anta bawagadi no fi arata na son kam no jilufne inshallah jilufne aban jira wa garbi dusiyera fadari ko gadalla aba ayo gadu fe jarku jarjaba war kay na fe bere ayo azidu fe wahed gabi ko waya an dam kanki talam ne tani dar simo kabdani simo kanke ne jeete simo makala di moto simo kanke jeete Adam tahanu itate. Alhamdulillah Rabbi ambaye ametukusanyisha hapa sisi tukiwa kama jamii ya Waislamu, tukiwa wazima na tukiwa na afya yetu. Ni shukrani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya furaha lakini pia ni siku ya huzuni. Leo tuko katika sherehe, kuna manyanya yake huyu kijana ambaye amekufa leo, amezikwa kabla saa 7. Hii pia ni huzuni. Inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu na amjalie mtu wa kuingia na heshima ya msichana. Kwa hivyo hatutaki kusikia leo umefanya harusi baada ya siku mbili tena tusikie mmeanza kukorofishana na tunaanza ya kusuluhisha shida zenu. Hatutaki. Ushaambiwa na tutazidi kukuambiwa. Kuna mzee ametoka hapa amekwambia badilisha laini ya simu, ina kisababu. Hizi simu leo tushakuidhinisha, tumekuregister, ushaingia kwa chama cha wazee. Sawa? Wewe saa hii ni kiongozi, wewe ni mzee. Chunga boma yako, nataka advice ya wazee na hata wakina mama pia watakusaidia kukua advice. Waheshimiwa, kwanza asanteni sana kwa nyinyi mmehudhuria. Nataka kutoa viongozi wa Tana River. Karibu waheshimiwa pale. Karibu. Nyinyi shirikianeni, mhakikishe ya kwamba wale wako national na wale wako county, kama yeye ni MCA kama nani, saidieni jamii ya Tana River. Hiyo ndio mimi natoa wito kwenu. Siku kukiwa na nafasi tutaongea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu harusi aifanyie harusi ya baraka. Mama Luka, Mheshimiwa Faya,
Mheshimiwa Said Foster Wagalole, Mheshimiwa Ali Ashaga aka Sharif kutoka Delta na viongozi wote Mheshimiwa Wayu wote, Mheshimiwa Jackson na wote na viongozi wote ambao wamekuja pamoja. Wale losers. Sisi losers. Tulikosa kura. Msivunjike roho baba. Kuvunjika kwa miko si mwisho wa upishi. Mwalimu wangu, ndugu yangu ya siasa yani. Singependa yeye leo nalikini. Lakini naona leo mwenyewe. Nasema asante na pole kwa. Asante. Kuna msemo na jana. Gandhi za tibine na nikita hiyo kwa. Kama mimi mwanafunzi wangu yale wadu. Yule mtoto kiti nasema mwanafunzi wangu ani yale wadu. Mimi nikasema kama ni yale wadu ndo msomeshe. Ndio ndo mwalimu wangu. Ndio mwalimu wangu. Tukaenda college. Alikataza speaker. Sasa nikamwambia mwalimu wangu ile kufunza. Ndio mwalimu wangu. Wananchi karibuni. Mimi na ile yangu ni dadara na kama jambani. Hii madogo atuko hapa kwa bahati mbaya. Tupo hapa Mwenyezi Mungu ndio tazizi. Na kupatia mtoto ambaye anajua dini atatekeleza kiongozi dini yetu yende mbele. Na pia mwanamke akoe bari kwako. Na tuma salamu kama mwanamke. Ni kwamba ukisikia kijana ni mzuri kwa mtu nani na msichana. Kama msichana atakuwa mzuri kwako bari. Basi yeye atakuwa mzuri kwa semeji yake. So msichana pia apatie salamu yangu. Akoe bari kwa kijana wake. Mama yake. Bai yeye ndiye amefuja rekodi katika Tana River County. Mheshimiwa Ali Ashaga, Mheshimiwa Kadijebi atasaka abadi abya atasaka abadi wali fitanta atasaka abadi. Amin. Foto ilmani buya hana kasaba. Amin. Kitab Kadijebi furadi miskitid gali abbe aboti tante sadwan ke barri de habbi gudot si barromsa. Amin. Habbi gudot hikmatid kana hikmatun yet atindin alwa ko kwa viti. Mheshimiwa sisi tulivuka mbukwa mto kubwa alimwario tamafije usendado tamafije yakallama igergar badal hadab dunududu faida manigam kuna faida ayo luras kaman dufe lawon milisaintin waldebas anut milken waldebas yebitan man walwara waransin social media kasakan walwara mimi maombi yangu tafadhali sana kwa unyenyekevu kabisa si nagartu musangesin sarre millate musanges dagar hi o tursa mal o tera o laf de tie ishuma laf de kejirt musangesin hade da kaba kadurani ben habeku kadurani ben maga onnot maga sun konnot inna ma balish ka od jebis wagit od jebis ei makan gu ya handuf de maga mogonki ahubatu won budda da am saka dandete fusi tinne won budune woda innaka idha kunna azim hakika mpango na deni ugurta jabtu ar wakito tu ishi agan dawan ishi aman nam waqa barito nitin isak dandete asi tidadin kamdu amwa atwa gudiyo harbi tadi fark mi tadjebi dandete simbarom tola il mambari sin dantu abdua damski kamisho amogo sunie or mandago or mimme ken wokes jiran nulilla wali jaba la fin dagaru la fin ne ndage nwe dadin gab wodap gajebi fakane wala barai riski tangoroma kan ont kos ont kos ont wokes kai allah ont kes kai kiti damne bare hagaritin nwe gina ralle fredda paibo haraka wodufne malte da gafda do tena irra hol gafanno inma anki wangolam jira yaratana inma barchuma harka gabi jirai kama ka kenna ipeshimna kiongozi nken kasirkal kejiru isai
chairman ni shi hana shi nan barba dargannonen jacca dargande be kai abinnen me anu badda kofina amma mani thana wo gositan wo dagitan wo ormitan mani thana atam dakdakamna atam ilmasob sivanna lafake na tamol fudenna maswalan tuwon kwa hivyo meto chigugurta to goltimbo be sina ما حركة ودفنة ما نتانا حول قافن إن شاء الله تعالى نتمايني مزنغمزة قوى وريفو سانا ميمي ليو نينا فراها سانا قوى سبابوا هوي تلقوا وابي تكتفوتا كيتي مرة يا كوانزا ميمي ناوسمان تلقوا مستوني متوتو عمزالي ونيوما يتو جينا يا كوانزا لبيو جينا يا تاتو اكابيو فايا ميمي نايتو فايا Ukiona nimesimama hapa leo nimekuja hii barabara jana nimekuja kwa sababu lazima nisimame kwa harusi yake inshallah taala nyanya ametuacha nyanya ametuacha tabarakallahi biyadil mulku huwa ala niambiwa mimi naitwa Saidi Buya Hibaye lakini kwa jina maarufu najulikana kama Saidi Posta miaka 20 kwa hivyo watu wamenibadilisha jina wakaniita Side Poster na mimi nimekubali mimi na chairman wetu huyu mheshimiwa tunamheshimu sana mimi nizungumze kwanza yeye ndiye azungumze mwisho kwa sababu yeye anajua kuzungumza akizungumza huku nyuma hakuna mtu anakusikiza tena leo hii ni harusi yangu ya pili kuja sehemu hii harusi ya kwanza mheshimiwa Ali Wario amenialika harusi ya mtoto wake na wengi lakini hatukukaa zaidi tuliondoka na Lia Shaka tukawacha huko nyuma na nazungumza harusi hiyo kwa sababu sikukaa paka mwisho kuona ile furaha ya Ali Wario ya siku ile na leo maana naona furaha leo ya mheshimiwa Ali Wario kweli amefurahi kweli ni furaha ambayo sana ambayo kwa anaolewa hata jina lake lakini tumekuja hapa kwa sababu ya jina na uso wa baba yake hawa watu wote ambao kwa wamekuja hapa kwa sababu ya hapa viongozi wote na watu wote Na kama wewe unataka kuandika historia katika ulimwengu huu ni kukaa na watu vizuri. Haya majina ambayo kwa mheshimiwa anasema kabla sijakuja hapa mheshimiwa mimi nimesikia kuwa huyu kijana na majina yako. Na mimi nimefurahi nikasema lazima nije nione Fire Junior. Kwa sababu huyu mheshimiwa siasa ametupita pale mbele. Yeye ashakaa miaka 15. Katika siasa. Pengine kwa umri siwezi kujua. Nimekaa Nairobi tunazungumza na msomali mwingine. Alikuwa na msengenya lakini kusengenya kwenyewe ilikuwa anazungumza mambo ambayo kwa ni yaheri. Hali ambayo kwa imeleta hawa watu wote. Mimi sitaki kuzungumza zaidi, nina furaha sana kujumuika na nyinyi na mkinialika siku nyingine nitakuja. Ingawa sehemu hii mimi ni mtana river sisi tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Na wale ambao kwa wanashinda viti hawataki kushirikiana. Mtu ni governor lakini hataki kumuona mbunge. Mbunge hataki kumuona senator, hataki kumuona MCA. Hata unashangaa hawa watu hakuna competition yoyote ya kisiasa. Kwa nini hawawezi kufanya kazi pamoja? Tuko pamoja ili kushirikiana kuleta maendeleo yale ambayo kwa yanafaa kufika hapa Tanzania. Hii ndio jambo la kwanza. Jambo lingine ambalo kwa badilike. Mahali ambapo Mwenyezi Mungu analeta rehema zake ni mahali ambapo kwa kuna amani. Na watu wanapendana. Lakini ikiwa watu kuna chuki
Mwuruma anampangia mpuko. Asio kupanga kwa sababu ya mambo ya heri, kwa sababu mambo ya shari. Hatuwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine ambalo kuwa tafadhalini watu wa Tana River tuache. Mwenyezi Mungu, na lazima tuheshimu hiyo amri ambayo kwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ma ndio namna ambayo kwa Mwenyezi Mungu anaweza kuleta baraka katika sehemu ya Tana River. Sitaki kuzungumza zaidi. Kwa hivyo, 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 k
Mimi naenda sasa atarudi kesho lakini akaniambia kikisha kwamba
hiyo harusi usikose uwe umhudhuria. Hiyo ni salamu alimpatia. Kwa hivyo ukiniona mimi niko hapa, mimi ni kama hange kuwa ganda leo yeye mwenyewe ndiye yuko hapa. Kwa hivyo hiyo ninaonyesha kwamba ni umoja Tana River kamili. Umoja Tana River, umoja sisi kama wa Kenya. Si kama ana ni vile walivyosema siasa imepita. Na shida moja ambayo iko Tana River, unaona sehemu zingine kama majirani wetu hapa Garissa. Mimi mara nyingi natua mfano ya Garissa. Lakini siasa ikisha, watu wanarudi pamoja, wanaangalia maendeleo. Kama ni chama gani, mambo ya chama watu wanasahau, mambo wanashikamana ili kwa manufaa ya watoto hawa. Sisi letu ni watoto hawa. Watapata elimu namna gani? Wananchi wetu wataishi namna gani? Kama ni shida ya maji, kama ni shida ya ukulima, ili tuweze kusaidia watu wa Tana River. Kwa sababu wewe wakati unatafuta, unatafuta kwa sababu ya mtu wa Tana River. Wewe wakati unakosa, unakosa kwa sababu ya mtu wa Tana River. Wewe kama unapanga, unapanga kwa sababu ya mtu amba. Sisi letu siasa iliyopita tuache. Kuna mambo madogo madogo sasa yanaendelea. Tujue kesi kesi, lakini pia itaisha tu. Hiyo pia itaisha. Iko kesi kotini ya kwa mfano ya kai itaisha. Hiyo ikiisha tunaendelea na shughuli za kawaida. Kama pengine kura itarudi, tunaenda kiwanjani. Tukienda kiwanjani, yule atapata atapata, yule atakosa atakosa, kazi itaendelea. Kwani kazi itasimama? Haiwezi kusimama. Kazi itaendelea. Kwa hivyo tusiwe na mambo mengi. Hao mzee anafanya nini hapa? Tunaweza kujikumbusha kidogo. Kwa hivyo nafikiri ile ambacho namalizia ni kwamba Tana River County sisi tuko tayari kufanya kazi na kila mtu, kama ni development partners, kama ni serikali kuu, national government, kama ni county government, kama ni wazee, yani ama jamii tofauti tofauti, sisi tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Haijalishi wewe umepita ama umekosa. Kama umepita tutafanya kazi na wewe, kama umekosa hatuna mambo mengi. Yetu ni manufaa ya sisi watu wa Tana River. Kwa hivyo leo hatuna mengi kwa hayo.